chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mimba za utotoni tafadhali lo tazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuwa mtu kishuja dhuluma ya mali kwa tamaa haukwa Kaelekea chanjaga Kajenga nyumba kaka Mwanangu mwana siti Vijino kama chikichi Vya kujengea vikuta Na vilango vya kupita Paukwa Pakawa Paukwa Ali so fresh Kama bibi nazime Mbili wanangu No flash No you Owe wanangu Anaimba uje mzee Ha? Anaimba yeye, mkewe na watoto wake wote. Kweli wazazi wangu leo inaniuma sana. Tangia nimefika hapa. Hizo habari ambazo unazileta hapa sio wakati wake. Unamsikia? Sio wakati huo. Mimi natoka sasa hivi na kwenda kazini. Mwanangu Aziza mimi nimekuita. Na nilokuitia kubwa sana ni kutoka kukueleza haya kwamba sisi ni binadamu. Na binadamu yoyote mwanangu huwa hajakamilika. Umeona? Binadamu kama hujafanya makosa basi wewe si binadamu. Umeona eh? Sasa mimi katika kukaa kwa kitu Aziza mengi tu mwanangu nimekukosea. Yaani sielewi si upepo gani ambao mwanangu mimi ulikuwa umenipitia mpaka kukufanyia mambo yale yote. Kwa sababu tangia mimi nimefika hapa sijaona baya lako la kunionyesha. Mama, amdogo mamdogo. Lakini tu mimi sijui yani umenikaa upepo wa aina gani mwanangu mpaka nimefikia kukufanyia mambo kama yale. Kwa kweli yani Aziza mimi najuta. Yaani kama usiku wa leo mimi Aziza usiku kuta mimi sikulala nilikuja swala hii. Aziza mimi kanikosea nini? Mama Aziza mimi kanikosea nini? Lakini mimi kama binadamu naomba nikuombe msamaha mwanangu. Japo mtu mzima haruhusi kumuomba msamaha mtoto. Lakini kwa haya ambayo mimi nimekufanyia Aziza, naomba unisamehe mwanangu. Mama mdogo, mimi sijaona baya lolote ulionifanyia. Yale nilikuwa naona tu kama malezi ambayo unanifundisha. Mimi ni mwanao. Kwa hiyo sijali mama mdogo. Kweli Aziza. Kweli kabisa. Mimi nashukuru sana mwanangu kama umenisamehe. Tena nashukuru sana. Umeona? Kwa sababu wala sikutegemea. Ni kwa hivi nilikuwa ninajiuliza wiki yote. Hivi nikimwomba kweli msamaha Aziza atanikubalia? Lakini mimi nashukuru. Sisi kama binadamu na wewe umelitambua hilo, basi mimi nashukuru. Nafikiri sasa mimi na wewe leo tulitakuwa hili. Kwa hiyo chochote Aziza mwanangu naona nitakachokuambia sasa hivi utakuwa unanisikiliza na unaweza kunitekeleza, si ndio? Eh? Ila Aziza mwanangu kuna kitu nataka nikwambie. Yaani kuna jambo linanitakata kweli hapa rohoni. Umeona? Yaani kuhusiana na hati. Umeona? Maana yake sasa hivi kule dukani kila ninapokwenda wanakuja hao watu wa serikali hapa. Umeona? Wanakuja kudai hati. Yaani kutaka kujua kama vile vitu tunavyomiliki ni vya kwetu kweli vya halali. Umeona? Kila ninavyozidi kuwaeleza lakini bado na hizi pesa hizi ndogo ndogo wameshachukua sana. Laiti Aziza kama ungekuwa unatembelea dukani na ukaona maendeleo ya dukani sasa hivi yanavyoyumba, wewe mwenyewe ungesema mama mdogo hiki ninachokisema kwa kutokana na nini? Wao kila kukicha wanakuja kuchukua pesa, kisa nini wanataka hati? Umeona? Sasa nikaona mwanangu naomba unisaidie ili jambo, ili uweze kunionyesha hati zilipo. Najua mamako lazima atakuwa amekwambia tu kwamba hati ziko wapi. Umeona? Kwa hiyo naomba unikabidhi ili mimi nitakapoenda nazo kule, hata watakapokuja nikuwaonyeshe kiasi cha kuwaonyesha tu. Wakishalizika mwanangu na kuja kukabidhi mwenye hati zako. Tumemaliza. Sema ukweli mimi sijui hati zilipo. Mama hajanionyesha kuhusu hati wala hajaniambia kaweka wapi. Alafu kuhusu swala la hiyo serikali, kwani si kuna leseni unawaonyesha? Waonyeshe leseni watakuwa hawana matatizo. Aziza wewe mwanangu wewe bado hujakomaa akili. Lakini kama leo ungekuwa umekomaa akili, ungejua haya maneno ambayo anayosema mama mdogo yana akili. Lakini mimi si mama yako mdogo na si unaniamini lakini.
Sasa kwa nini usinikabidhishe mimi hati? Na nikalifanya hivi. Ina maana Aziza, mali zikitaifishwa, unafikiri sisi baadaye tutaishi maisha gani? Nafikiri tutaishi maisha kama haya. Ndio unawakuta wale ambao walikuwa wengine walikuwa wana mali, baadaye wanakuwa hata 100 ile wanaomba kwa mambo kama haya ya kutia na umaskini. Hebu kanipe bwana Aziza, hebu acha masiala yako bwana. Ila mimi kweli sijui zilipo. Na hajai kuniambia kabisa. Kwa hiyo Aziza, utake kunielewa, si ndio ninachokisema eh? Hapana. Kwa hiyo unaona, kwani wewe mimi nikichukua hapo unaona mimi nitafaidika kitu gani? Choga. Ndio bwana. Nakushukuru kwa leta nyumbani. Lakini je, unakumbuka swali la uzungumza kuzungia na wetu? Nasha. Ah, ile mtoto eh? Mpango wa kazi. Naam. Sawa nakumbuka. Ina maana mimi nilikuwa nimetukuzia, kumbe uko serious. Mimi niko serious. Kwa sababu kijana amekaa hana shughuli yote. Na ukijana ukimwacha amekaa shughuli hata nyingi za kwa mambo yasiyostahili. Sasa mzee Kombo ni vipi? Unajua hizo kazi bwana, kusema kweli kukutana na watu mnojuana. Naam. Mara nyingi huwa nasema kwa lawama. Ndio. Mtu unaweza kuona fadhali ufanye kazi ambayo mtu hayamjuani, basi hata kama akikukosea swala la kumfukuza lile lina mjadala au swala la kumpeleka polisi na kwa lina mjadala. Lakini sasa ikiwepo mambo uswahiba na nasaba hapo, ikitokea jambo kama hapo kidogo inafuata. Sasa unamchukulia zamani wa mwanao, hakika kama anafanya kazi kweli ana tabia za ovyo ovyo. Wanachuaga. Mimi nakupa yule mtoto kama mwanao. Kwa sababu mtafutie kazi uweze kumuongoza. Na chochote ambacho chukua na haribu unamweleza na unamwelekeza. Kwa sababu mchukue kama mwanao, usimchukue kama mfanye kazi. Bwana Kombo basi sio wasiwasi. Mimi leo tumetoka mbali. Kwa jambo hili dogo hatuwezi sisi tukafuja udugu kwenye mdogo. Basi inshallah. Ila tumwambie basi aje kwa imani. Ndiyo. Alafu nimpe maswali mali matatu kutokana na elimu ambayo alikuwa nayo. Ili nijue ina mwelekeo hapo sisi gani. Unajua tena kazi yenyewe hizi kwa kusoma zingine na zingine. Au sio? Ndiyo. Baadaye mtajua ni mke wapi. Basi inshallah bwana. Ile la heri bwana. Haya bwana sana. Haya. Inshallah heri sana. Baba. Naam, salamu aleikum. Aleikum salam. Baba, mimi kwa naenda kwa mzee. Kwaje? Kwa mzee Chiwaga? Sawa. Sasa ukifika, mwambie mimi ndio mtoto wa mzee Kombo. Lakini ninachokusihi kitu kimoja. Unapofika kule, ujionyeshe mtu mwenye adabu. Wazungu wanasema discipline. Kuna maswali atakuuliza. Anapokuuliza umjibu kwa adabu na hekima. Uonyeshe busara kwa sababu vijana wa siku hizi mna matatizo. Unaweza ulizo swali ukatoa jibu ambalo sio. Na mkao wako uonekane kwamba ni mtoto wa kiungwana. Usionyeshe kwamba kama wewe mtoto wa mimi wa kiungwana. Naomba tafadhali uwe na adabu na yule mzee ataweza kukusaidia wewe ule ufanikiwe. Maisha sasa hivi mwanangu ni kazi, nataka usaidiane. Hali ni ngumu. Na sasa hivi ajira ukishaipata unatakiwa wewe unaiheshimu. Ukiheshimu kazi basi utafanikiwa katika maisha yako. Umenielewa mwanangu? Kuelewa baba. Niba nikutie nguvu tu baba. Kwa hayo haina shida, ni kwa hiyo nitafanya kazi yote. Basi nakutakia heri mwanangu. Asante. Nisalimie sana.
Wewe nani? Mbona unaingia bila udi moja kwa moja? Bali kesi iko nje. Mgeni mume wangu niliongea naye na akanifahamisha matatizo yako wewe kwamba nakutafutia sehemu ya kuweka kuhusiana na shughuli za kazi. Kwa hiyo nikamwambia uje ili kama kuna maswali mawili matatu nikuulize na nione jinsi ulivyo, kwa sababu kuna watu wengine ukimwona tu unajua kwamba huyu anafaa kufanya kazi au afanye. Japo unajua na unaonesha mpole mpole, sijui kama upole huo ndio huo nao huo hivyo au wa kweli sio hiyo. Sasa, wewe umesoma? Umesoma sana. Kwa hiyo elimu ya dunia hujasoma kabisa? Sasa, kwa elimu yako wewe uliosoma na katika shughuli za muhimu za biashara, mimi sana yani nilikuwa labda katika sehemu ya dukani niangalie nitakuwa katika maduka mamako kama sila nguo basi itakuwa na simu au duka lolote ndio kufika katika mradi ya mamako na kuweka. Lakini sasa usijitayo upole wa kuweka hapo baba mimi sijui nini unaona, alafu ukafanya mambo ya ajabu. Polisi zimekiwa wahalifu pamoja na majela. Unaona, sitojua mimi kwamba huyu Kombo najua na naye vipi. Naona ukinifanya mambo hayo mimi nakwenda polisi. Na ukenda polisi hatimaye utaenda kufungwa. Unaona? Sitaki unigomanishe na mke wangu mimi eti kwa kutaka kukulisha wewe na mtako. Sasa wewe unafikiri zaidi maneno hayo kinyume chake utaongeaje? Kwamba wewe mwizi unaiba sana, tena unaiba kiufundi. Wewe ukasema hivyo, lazima utajitetea. Alafu sasa sio unakuja mikono mnyuma hivyo, alafu na sauti ya unyongonyonge, baba mimi sijui nini, mama sijui nini. Unaona? Alafu baadaye unaikuwa pale unafanya mambo ya ajabu. Polisi zimewekwa, jela zimewekwa kwa watu wahalifu. Ukifanya vitu kama hivyo hapo mimi siwezi kukubali. Siwezi ngachukua zamana mimi nikakuweka madukani kwa mke wangu, alafu upate kuangusha. Unaona, mimi goma na mke wangu kwa ajili yako wewe. Kitu hicho ambacho hakizikani. Sawa bwana? Anaenda mwambie baba kwa makazi umeshapata, lakini tutakuweka dukani kutokana na elimu yako uliyokuwa nayo. Sawa? Asante. Mkiangu samahani, sijakushirikisha katika hilo. Ngoja nikwambie kwanza. Nimelijua. Huyu tumweke dukani kwako. Baba yake huyu mimi namjua tangu zamani. Naomba alafu ukuje kuniomba kiasi ambacho nitakuwa shamkubalia. Na mimi nimekubalia nimweke katika shughuli zangu mimi. Bahati mbaya sasa ana elimu yote ambaye ya kusoma mwenye kwamba kasoma madrasa. Naona. Sasa zaidi hapo ndofanya kazi gani? Atafanya kazi gani? Kwa hiyo mimi sio soma ndo namleta kwangu kwa sababu wote hatujasoma. Sio kama hujasoma mke wangu. Wewe mimi mradi wako vile tumweke duka katika duka lako moja katika nguo au rasimu. Uamuzi unajichukulia mwenyewe. Kesho na kesho kutwa likitokea baya, yani mimi sikubali. Eti kwa sababu wewe babake unamjua babake unjui yeye. Mzabana babake hawezi kufanya chochote kile. Kasoma sana madrasa. Anajua saba ya Kiarabu, saba ya nani haijui. Sasa watu kama wale pale wale wanasoma madrasa wanakuwa wana huruma, wizi unakuwa kwa uso sana. Umesahau tena ya umundani? Umundani kwa nini mwizi?
kumundani yesi anatengania. Tabia mbaya sio wizi tu. Tabia mbaya wewe yote atakuwa sangine atasinzia mle ndani hawezi. Kashazoea kwenda madrasa. Nichukueje uamuzi bila kuniambia. Afu mimi mtoto ndo unaona mbona jinsi alikuja mikono nyuma. Nimwamini nini? Ah. Jambo lingine lolote litakuja sasa hivi mimi nitakuwa nakushirikisha wewe. Ili tu nimekuja bahati mbaya kwa sababu nitegemea ndamwe katika biashara zangu fumbanye bali hivyo ndo kutoa. Sijali sawa. Sasa swasi mwana. Afu tena ndo unapanga kabisa kwa yetu kanatura mamako. Na siyo na nini. Wewe mbona umpeleki kwenye miladi yako? Hajasoma ndio kasa kwa madrasa. Wewe kwa nini ndo hajasoma? Kwa sababu ya wewe. Afu unasema kula na hela. Ah, na hesabu. Madrasa yule anajua saba ya Kiarabu. Wewe ngoja tumwangalie kwanza. Haya. Niko vizuri na shukuru Mungu na ustaza amekuja amenifanyia kisomo. Niko vizuri. Ngoja tu nielekee uangalie mazingira hapa ndani. Sawa? Sawa dada, lakini usio kaanguka huko. Hapana, siwezi kuanguka kwa watu wa Mwenyezi Mungu inshallah. Haya. Haya inshallah. Shinda salama eh? Haya. Nimefanya ubaya gani? Unajua dada amekuwa nasikia tu kwa mitaani watu wakisema familia ile waimba, wana waimba, mke aimba, mume. Mimi kwa najua maongopewa. Kumbe vinkweli. Kwani tajabu nchi hivi ndio. Nilipokuja nikakuuliza shemeji afanya kazi gani ukaniambia kuna kazi kapata, akaricha kuguza ngonda, kumbe anavuina nini? Bana ni uki kuimba. Kukaga una si mazuri ama ndo maana kukarambia. Ingekuwa mazuri usingeniambia. Uliona si mazuri ndo maana kuniambia. Kuacha kufanya vitu vya maana sio ndio kuwakanya watu, kuwakanya familia yako dada enda imba na mwenye ukasa gari wao ambao ukakorwa kwa koro kwa kuwa naye. Mwenye masika kuna adabu eh. Tuna kuna adabu wewe ndugu yule mwanamku. Ah, akaenda ni mwanamku. Akarungani. Mimi nikae langu ni mdide, mimi ni adide. Mare mama kumvera mwanamku tu achifwa. Na mre mwanamku nzitanga, uone sizidide naweza mpaka sasa. Ngoza mkuu. Lakini cha mnadabu. Ngoza mkwambie mama akafua na zako. Kakaorogwa na mwanamkuu na iwa mimi nikafika iwa sizungumzi mambo ya kifo cha mama wala cha baba. Mimi nakuzungumzia wewe na shughuli zako unazozifanya. Wewe umri wako umeenda sio mambo ya kufanya hayo dada. Unamvui nani? Nasema kwa sababu mwanamkuu hapa haja afikizia kwa kaka mwezi mzima. Lazima sende mambo gani unagaenda hiko? Mwanamkuu anarona mambo ya upuuzi upuuzi hiko. Aidha hiva mambo mkakoro mkakoro. Mnavuna mnavuna. Lakini dada kujua wewe nimekutegemea kama mama yangu. Uwe ni mayo, uwe ni baba, lakini si kwa upumbavu dada unaofanya. Wafanya mambo gani? Kirwa. Mama anakwambia kabla na kikirwa, unarorosea kanyana usifanye mwenye. Ndauka. Silala iwa si wangu iwa. Hapa sipangu nitaondoka lakini kweli nakwambia. Ndio mashaga yangu gari. Unaona wivu uwe, maana sasa hivi upumbavu. Unaona wivu. Mungu wangu kuzagonda hivi wewe kwa razeu. Tundakuina vizuri. Unaaya sama mtaka uzuzuna pia wakugwira uwe lero nele ya diuriwa. Yeah! Yeah! Naa!
uje ukae katika miradi yangu. Mwanangu bado ni mdogo. Leo hii kumbe nimeleta nyoka katika biashara. Nini sasa? Lakini dada unajua nini? Sasa hivi biashara zimekuwa ngumu sana. Na hapo hivi karibuni hapo walikuja watu wa mapato. No, nisikilize. Yaani hata uongee siwezi kukuelewa kwa sababu wakati nipo mwenye bwana sisi nilikuwa kwa vizuri. Ha? Zote. Kuingia wewe. Nini sasa? Eh? Wao watu wa mapato hapo kuja. Mbona unyenye kuniambia? Lakini dada nilikuwa nashinda kukuambia kwa sababu nilikuwa nakuona kutokana na hali yako. Hivi ningekwambia ungekuja nikutokana na ile hali yako. Okay, poa. Bye. Unajua nimeenda ofisini kule. Lakini mimi mwenyewe bado siko vizuri mdogo wangu. Nimetoka niseme nikaangalie biashara. Umeharibu kila kitu. Ah, anyway, basi. Kaendelea na shughuli zako. Ah. Bora mthamini mtu baki mwenye katika biashara zako kuliko ndugu. Ndugu ni shida. Ndugu lawama. Ndugu wako manifilisi. Ah. Alhamdulillah rabbil alamin. Tafadhali lotazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuua mtu kishuja dhuluma ya mali kwa tamaa hawa pagawa hawa pagawa kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga nyumba kaka mwanangu mwana city vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita au kwa paka wangu kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka Matingo Entertainment.